tunaomba tu tutafutie daktari hata kama ni saa hii. Tunaona hata masaa imefika masaa ya usiku. Nimeanza kuingia tu na uoga. Hata kama itangaramika pesa ngapi saa hii tu. Kitokea tu hii shida inyondokee. Mimi I am a changed man completely. Nitakuwa nimebadilika kabisa. Hivyo ndio mna hebu kuja hapa. Ngoja. Kuja hapa hivi. Nini? What have you been doing with my brother? Oya kuja hapa. Please. Hebu niambie ni nini umekuwa ukifanya na brother yangu? Bibi usimchape. Wewe niambie ni nini unafanyanga brother? Forgive. How can I forgive you? I am sorry. The child is not mine. Yaani nimekuwa nikiraise mtoto ule si wangu. Oh my god. Forgive. Hello guys, manze, welcome to Msafiri Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya. Mnajua kenyewe tunafanya guys. So guys, leo pia Kevo amenitafuta, alafu pia wako na Queen. Huyu ni bibi yake yako hapa hivi. So ukoaje? Siko poa. Uko poa? Siko poa kabisa. Kevo ukoaje? Hata pia mimi siko fresh. Kunaje nikudanganya, siko poa. Siku hizi mnanitafuta sana. Kitamba mungu wa mnanitafuta. Leo pia mmenitia nini ya buni ambia? Sujua kulingana na hali. Jinsi nilivyokuwa nimekuambia. Chenye napitia. Sasa inabidi pia nitafuta usaidizi. Sasa wewe ndio nimeona ndugu wa karibu. Na angalau pia nikikutafuta umekuwa, you have been there for me. Yeah. Na wewe, shida iko sawa mama? Ni vile tu nilikuambia, bado nasumbuka tu. Mambo itakuwa sawa. Sasa Kevo, nataka nikuulize wewe na bibi yako, mbona mnaogopana? Mlikuwa na mashida na mko mnaambiana kwa nyumba, mbona? Wewe unajua kama mwanaume. Hata unajua Kiswahili usema, unajua ng'ombe ya kiume hufa na nyasi kwa mdomo. So nimejaribu nimetaka ni sort out shida zangu kwanza. Ndio baadaye at least labda ningemuelezea, unaona. Lakini sasa nimekuja pia nimepigwa na butwa pia, kumbe pia alikuwa na shida. So kumbe sikuwa nahangaika peke yangu. So in that now tuko na shida sisi wote. Na sasa tunaweza fikiria within the same line. Hata ile aibu nilikuwa nayo na nafikiria nitaelezeaje wife. Nakumbuka ukiniambia ukiniuliza kama na nimejaribu kushia na yeye. Nakwambia ni ngumu sana vitu kama hizo kushia na wife, unajua. So at least pia nimepata yeye pia na shida. Now at least we have now common interest between us. So at least now sasa hizi hata ile aibu nilikuwa nayo sasa hizi hata imeisha. So ningeomba kama unaweza kutusaidia, unaweza kwa njia yoyote tutakubali. Naangaika sana ndugu yangu. Ni kufungulia moyo wangu kwa kama gazeti ungesoma ungeona. Na I'm passing through a lot. Sawa, so na Queen, mbona pia wewe kuambia bibi ni bwana yako ile siku ile ulikuwa na shida? Mimi niliona ni kitu ya aibu na nikanyamazia kwanza. Ilifika mahali nikaona pia yeye ni kama ako na shida kama yangu, nikaona wacha tushie kwanza. So mnataka niwasaidie aje? Mimi naomba tu usaidizi Msafiri, hata kama itachukua pesa ngapi. Tutauza hata ng'ombe nyumbani ushago. Kila mtu akoe tu sawa. Juisi kitu ya kawaida. Sasa Kevo, sasa mimi nitawasaidia aje sasa? How do you want me to help you? Sasa last time tulikuwa nimekulilia shida yangu. Na uda nikakwambia pesa sio shida. Tumesikia wife amesema tunaweza ng'ombe ushago. But ng'ombe atuguzi saizi. Kulingana na hii shida nilikuwa already nishaanza kupanga mikakati ya pesa. Hasa kwa sasa nachohitaji at least ni mtaalamu kidogo ambaye kidogo anaweza shughulika. Sikwambia nikuambia hii mambo nitapitia njia zote kama religious nini. Lakini kulingana na pia advices nimepata hapa na pale, watu wengi wamekuwa wameniambia hii shida ni mambo ya kiasili. Sasa nitafute mtaalamu kidogo ambaye ana ujuzi ule wa kiasili kidogo, nione kama atanisaidia. Hasa
shida niko nayo ni kutafuta yule mtaalamu. Ndio maana yake ningakuita, maana tumekuita hapa si wote. At least tujaribu kufikiria na wewe. Tuone kama tunaweza fikiria. Unajua usimbie kumbea shida problem a problem addressed is half solved. Yeah. Sasa niko hapa kwa unyenyekevu. Nikiomba ya kwamba kama nizapata usaidizi wote, I'll pay what it takes. Hata kama ni nini, nitashughulikia hizo gharama zote. Yeah. Na wewe unataka kusaidizi gani sasa? Mi naomba tu msafiri, mtafute tu vile mtafanya, at least nikuwe sawa. Sasa unaumia? Naumia sana. Sasa unaona imefika masaa ya usiku sasa. Sijui sasa nitafanya aje. Nakaa tu nastuka stuka sinjakuwa sawa. Sasa Kevo, unajua ndio mmekuja vizuri. Kwanza ni vizuri leo nimewapata nyinyi wote. Unajua mlikuwa na makosa, si ndio? Na hiyo makosa yenye mlikuwa nayo ndio amkunyenyekea muombe msamaha, si ndio? Bado najua sasa ukipata shida nayo, shida ifichwe, lazima useme mmekuja kusema. But sasa mimi sioni njia yote yenye, hata kama mkisema sijui mnataka kuuza ng'ombe, sioni venye mimi naweza wasaidia in any way. Maybe sasa mniambie exactly nini mnataka. Unaona, kitu cha kwanza ni tujue kwanza shida imetoka wapi. Ujue shida imetoka wapi? Exactly. Nataka tujue kiini. Jua ushajua the source of the problem. Sasa now unaweza address the way forward. Way forward. Shughulikia hiyo shughuli. Sasa kujua shida mnataka mjue kwa njia gani? Itatengemea kwa wenye tulikosea kwanza. Hiyo fanya mnataka kujua mwenye aliwapea hiyo shida ni nani? Juu kimu alikataa, si ndio? So mtajua je hiyo shida imetokea wapi? Naweza kuwa ex girlfriend ya Kevo. Nilikwambia bado tutafutie. Mimi nimemtafuta sijampata. Na unajua sasa mimi siwezi anza kumtafuta sana juu yeye hakuwa ni follow kwa hizi mambo, si ndio? But sasa nyinyi mnataka kupona ama mnataka kutafutiwa huyo ex girlfriend wako? Mimi tunaweza omba msamaha kwa shida imekuwa hapo, atusamee mambo irudi tu ya kawaida. Kevo unatakaje? Actually hata naona pia najaribu kufikiria in line with what my wife is saying. Pia naona na make sense sana. So tungejua the cause. Tukishajua the cause ndio hata next time wala tukisaidika. Tunajua already, tunajua vile tunajipanga. Ndio ushajua the source. Now we would avoid that source. So unajua. Usawa mwendo manake unaona tukilia sana, tujue the cause. Kama kuna mtu mwenye ako involved, then finally obviously tunatafuta kupona. So sasa hiyo source wenye mnataka kujua, mnataka kuijua njia gani? Mnataka kutumia njia gani ndio mjue mwenye alifanya hizo mambo? Sasa pia uwezi jua na mdomo. Mtu anaweza kuja hapa kuambia mimi sikufanya. So unajua hapo. Sasa jinsi nilivyosema, inabisa hii tutafute mtaalamu kidogo. Unamaanisha daktari ama? Yeah. Tungepata mtaalamu mwenye nisimwasikia nikisema mtaalamu ule wa mambo ya kiasilia. At least pia atuambie kidogo, kwa sababu pia nimejaribu pia kuongea na upande wa kidini kidogo. Kidini na unajua bado naona inachukua muda kidogo, alafu kuna mambo mengine pia naogopa kuyasema kufunguka mbele ya mchungaji, si unajua. Sasa ningeomba kwanza angalau, kwa sababu pia nimejaribu kuzungumza na watu tofauti nikitafuta ushauri. Nikaambiwa ya kwamba hiyo shida mara mingi ukitokea inahitaji ule utaalamu wa kiasili kidogo. Ndio maana yake unaona sijapuzilia ile jambo. Tungepata tu mtaalamu kwa njia yote tu, gharama zote tutashughulikia. Unajua hili swala ni swala lingine zito sana. Ndugu yangu, siku moja nikikufika ndugu yangu, ndio utajua. So this problem is a very strong problem. Hata saizi hata sijui, hata angalau my wife is here now, at least now I'm somehow relieved. Ashajua at least what I'm passing through. Now I'm just focused on getting the solution. Haya, so nikiwatafutia huyo daktari mwenye mnasema mnataka muongee na yeye, so mnataka by lini? Hata ikiwezekana tu leo usiku.
Leo usiku. Mm, kama una, kuna mahali unaweza mpata saa hii utuletee. Mm. Mm. But sasa pia mjue si vizuri kukosea mtu, si ndio? Sina hivyo ndo kama tulikosa. Mm. Kama tulikosea mtu, mm, hapo ndo itajulikana. Sasa tuombe msamaha at least, mm, kitusameane. Mm. Mm. Ujia mimi naweza wasaidia ndio tena baadaye tena muanze kukua na vichwa ngumu venye mlikuwa nazo ile siku. Hakuna, saa hii imekuwa tu lesson. Hmm? Saa hii siwezi hata dhubutu kufanya kitu ya aina hii. Hmm. Hmm. Hivyo Kevo? Saa hizi tu vile mke wangu amezungumza. Hmm. I think that is also my opinion. Saa hizi ni wakati wa kunyenyekea. Hmm. Kwanza hata mimi saa hizi kwanza nina mipango kabambe. Hmm. Nikitoka hapa, hmm, nitaka angalau nijipange. Hmm. Nishughulikie shida kwanza. Mm. Alafu pia nafikiria kuhalalisha hii ndoa. Mm. Nikishahalalisha hii ndoa saizi, nikimaliza kuhalalisha hii ndoa. Mm. Pia nafikiri napiga mahesabu za hapa na pale kushikilia mambo ya dini sana. Mm. Yeah. Oh. Sawa, so kwa leo hiyo ndio kitu mliniitia. Yeah, hiyo ndio kitu yenye tumekuitia msafiri, na tafadhali, mm, ikiwezekana hata kama ni leo. Mm. Tutajua vile tutafanya. Mm. Mm. Mko sawa kila kitu nikiwapeleka huko? I'm ready hata kama ni saizi. Mm. I'm ready. Mm. Yeah. Baadaye unajua pia nikiwasaidia tena mkikuwa na kiburi, hiyo si vizuri. That's a deal. Unajua saizi siwezi imagine kuingia kwa ile nyumba. Wewe ni mwanaume mwenzangu unajua. Unajua, mm, wakati unampata mwanamke, mm, jambo la kwanza tunaambiwa mwanamke ni, mm, ni msaidizi wako, mm, si ndio? Mm. Lakini haezi kuja tu kwa usaidizi peke yake. Mm. Unajua, mm, pia kuna yale those rice, she has her rice, unaona? Sasa, mm, I am feeling when I'm not up to the when I'm not meeting the high expectations. Mm. Asikia jambo hili na niuma, mm, naweza muuza for like for this week. Mm. For this week, nimekuwa yani wakati mwingi sifiki pale hata nyumbani wakati, mm, mwingi yani, mm, wakati mwingine pia naomba hata kazi niingie night shift. Mm. And at least nipata peace of mind. Mm. Unajua. Mm. So what I'm passing through saizi kitu ikitokea tu hii shida inyondokee. Mm. Mimi I am a changed man completely. Mm. Takuwa nimebadilika kabisa. Mm. Saizi priority yangu ni, mm, kurudi hali yangu ya kawaida. Mm. Na kuendeleza shughuli zangu za, mm, kimaisha. Mm. Hata ndugu yangu nitamtafuta baadaye. Mm. Kama he has no hand into this, mm, tafuta baadaye, after all is my brother and we are only two brothers. Kuna ndugu mwingine atakimbilia, mm, nitamtafuta baadaye, tuta sort out his vitu. Mm. Yeah, but I have learnt my lesson through the hard way. Mm. That's what I can say. Mm. Yeah. Na venye ulisema uko na feelings zenye ziko hai, uko sure ujaenda nje ya bad kula na mtu mwingine? Sijaenda nje. Mm. Nimekuwa tu nikimsumbua Kevo, hata yeye anajua. Mm. Mm. Kweli? Ni ukweli. Mm. Hadi naona aibu masomo wakati mwingine aniambia kwani ile sita ilienda wapi? Mm. Let me not talk about. Mambo yamebadilika. Mm. Mambo yamebadilika. Tunaomba tu tutafutie daktari, mm, hata kama ni saa hii. Mm. Juu naona hata masaa imefika masaa ya usiku. Mm. Nimeanza kuingiwa tu na uoga. Mm. Hata kama itangaramika pesa ngapi, mm, saa hii tu. Mm. Mm. Kiwezekana. Mm. Mm. So msafire, mm, pia upande wangu mimi, mm, nasema ladies first, ashasema, mm, na ashasema azimio liokuwa ndani ya moyo wangu. Mm. Saizi ningependa tu hata kama tunaweza pata daktari hata saizi. Mm. Because nikiimagine, mm, this not queen that I knew. Mm. Tukimove in na ye. Mm. The first week was fantastic the way I told you. Mm. But nikimaji saizi ile nyumba, ile reso itakuwa kwa hiyo nyumba. Mm. Wrestling usiku mzima na mimi mwenyewe, unajua pia, mm, mimi pia ni binadamu. Mm. Alafu pia shida niko nayo na tunaona. Mm. So naomba tu kama naweza pata usaidizi alibi, I really appreciate. Mm. Hata kama pia wewe pia kidogo ukitusaidia hivyo ndugu yangu, pia tutaona vile tutakufanya. Mm. Yeah. Haya, sawa. So mimi nitajaribu niwapeleke kwa huyo mtaalamu umesema, mtaongea naye kama atawasaidia ni sawa. So but sasa mimi siko nini, siko sure. Sawa? Yeah, so nitawapeleka huko, mtaongea naye akiwasaidia ni sawa. Sawa? Sawa, sawa msafiri. Mm. Tashukuru sana bro wake. Mm. Bro, umesimama na sisi. Mm. But sasa unajua nimesimama na nyinyi
ndio umepata chini ndio umenitafuta, lakini mlikuwa na makosa. Sawa? So mchange. Mkuwe watu wazuri. Pia tunaweza kuomba msamaha. Tuliomba msamaha. Yeah. Na hiyo hata Mungu amesikia. Ndio nasema, but pia nyinyi sasa mchange mkuwe watu wazuri. Tunaweza shukuru pia labda kupatana kwetu na kupatana kwetu hivi na wewe pia kumeweza kubadilisha mambo mengi kwa maisha yetu saizi. Ukiangalia saizi vile maisha inaenda, yenyewe kama labda tungepatana labda life ingekuwa hivi. So pia wacha tu sasa imetokea, wacha tuangalie the future. Na tunaomba tu, tunazidi tu kuomba tu pia aliye juu pia tusamee. Hiyo pia unazomba binadamu msamaha, na pia mwenye kusamehe pia ni ni aliye juu. Naomba tu pia tukaweza tusamehe, na pia sisi pia tutajaribu by all means make sure that peace prevails in the family. Yeah. Haya, sawa. So kuna mtaalamu najua tu sijai enda huko. Basi sasa nitampigia simu, ataniambia mahali yako, tutaenda na nyinyi. Tunge saa hii. Kama atakuwa around tampigia simu. Sawa. Kama atakuwa tena na nyinyi. Sawa? Saa hii ikiwezekana. Haya, poa. So guys, stay tuned manzi. Na umilia lazima makosa yenu. So shida inakujanga. So usiwitendee mwenzako mabaya, guys. Yeah. Ukitendea mwenzako mabaya, ujue pia mabaya pia yatakukujia wewe mwenyewe pia. So chunga sana manzi. Yeah.